sina mengi ya kuambia leo, kenye niko nayo ni kushukuru huyu kijana anaitwa Unguso. Ametusaidia sana. Hakuna vijana wenye wanaweza jitokeza ama kujivolunteer venye Unguso amefanya. Amekuwa akitusaidia every morning, anatubebea sabuni na bike yake. Hakuna fuel tunamwekea, hakuna pesa tunampea, lakini ana make sure kila asubuhi anakuja, anabeba sabuni kutoka main office mpaka field penye sabuni zinaenda. Ningependa ku encourage wachezaji wote ambao tuko kwa industry ya soka. Ukipata kitu kidogo unaweza save, uweze kupata kubai kitu yote kama hii motorbike, ambapo nina motorbike kadhaa zile zinafanya naweza earn kitu per day, kupata kama bread. So vitu kama hizo ndio zinasaidia wachezaji to grow. So bila hizo kuwa na kitu nyingine, activity nyingine out of football, si poa. Lazima tukuwe na activity nyingine out of football because after football kuna maisha. Na as days goes, football lazima itaisha. Vitu zinaendea zikiwa hard. So ningependa sana wasi wachezaji wote, ukiweza kupata kitu, ukuwe na business that inaweza kuingizia hata 10 bob. So at least unaweza ingia na bread kwa meza, familia iweze kupata. Hiyo ndio ningeenda changamoto, ningeambia wachezaji waweze kutia bidii, waweze kujiplan na kujipanga, waweze kuwa na kitu moja inaweza wasaidia after football. Because after football, kuna life.